Hapa na bangi sana. Si tumelaliwa na bangi. Huyu tata wenu ametukosea. Ametukosea sana. Kwa sababu anatukosea heshima na kutudharau. Sasa akitembea hapa, ile mtu mwanaandamana na yeye ni ile mtu anaitwa Wajackoyah, alisema watu wakuze bangi na wakunywe bangi. Sasa ukija hapa katika Kirinyaga na Wajackoyah, si hiyo ni kututusi? Huyu mtu alitangaza mchana ati watu wakuze bangi, bangi ni nzuri. Wewe unasema ni kiongozi katika Mlima Kenya. Yule mtu mnatembea na yeye ni yule alisema ati bangi ni nzuri. Na hapa tuko na shida ya vijana. Lakini nimepima juzi, unajua Your Excellency, sikuwa nimeelewa. Kwa nini viongozi tunaheshimu ambaye ni watu tumeona miaka mingi, sijui ni kasumba gani wanavaa sufuria kwa kichwa. Lakini tumekuja kuelewa, kama wewe unatembea na Wajackoyah, utakosa kuvaa sufuria kwa kichwa. Kwa hivyo, Your Excellency, rais wetu, rais wetu William Ruto, mimi nataka nimtetee governor na hao watu ya Kirinyaga. Unajua pale katika serikali yetu, mimi ndio niko na kitabu ya ile maneno ya shares.